Katrina, Katrina, wacha ni kupeana information ya uongo, ati kuna vijana wako na mapanga, ati magrupu, magari hazina manamba, tunataka kuleta fujo. Hakuna kitu kama hiyo. Wacha kudanganya polisi, ati ndio kina Mohamed Ali washikwe, kina Shalo washikwe. Nani anakuambia tunaogopa police cell? Wacha utoto wewe bana. The time your project is up, you must go home. Wacha kupeana police force information. Fake strategy ati watu washikwe. Nani anakuambia tunaogopa kushikwa? Wewe, nani anakuambia sasa ndio tunaogopa kushikwa? Wewe kama unataka kununua kura, nunua kura. Wacha kuogopa wanaume wenzako. Wacha ufala wewe. Hatukuogopi. Tukutane ground. Hadi tuko na mapanga. Nani ako na mapanga? Unaambia polisi tuko na mapanga tushikwe. Kwani hiyo polisi ni ya mama yako? Wacha ujinga bwana. Tuheshimiane. Tuheshimiane bwana, tuheshimiane. Tuko pia na police false information. We are peaceful bwana. Na tunawashinda. Tutawatia maji. We are peaceful na tunawatia maji. Wote hadi tushikwe. Tushikwe na nini? Kwa ujinga wewe bwana. Peleka ufala huko. We are peaceful. Tunataka uchaguzi wa amani, tuwashinde. This is a friendly match. After kura ya leo, tukishawashinda rafiki wetu tutaenda huko baadaye. Bado kwa sasa acha kuuzia watu uoga bwana. Tiati polisi tunawaambia polisi watembea na mapanga, sijui na nini, sijui na nini. Acha mambo yako bwana. Mohamed Ali ashikwe, sijui Shalo ashikwe, Songo ashikwe. Hiyo polisi hapana yako. Unatumia polisi vile unataka. Wakati yako kutumia polisi vibaya imeisha. Wewe mwaga pesa iliwe, na bado tukutie maji. Kura kwa Hassan Omar Sarai. Mliuza pot. Mwangushia watu manyumba, mkadhulumu watu. Labda sasa unatumia polisi vibaya. Hadi tuko na silaha na mapanga kwa magari zetu. Nani amekwambia? Acha kudanganya watu bwana. Sisi tunapenda amani, tunapenda Kenya kukushinda wewe. Na nyinyi polisi wachani kuzua uongo. Wachani kuzua uongo. Fanyeni kazi. Wakeni amani kwa kila polling station. Wachani kuzua uongo. Wale wanaomwagia pesa ngapi huyo Hassan Joho? Paka mnaanza kupanic na watu wako peaceful. Wachani kupanic. Just do your job. Time for intimidation is over. Police. Wewe regional police commander. Time for intimidation is over. We are peaceful. Wacha kudanganywa. Wananchi, ukipata ukora mahali, namba ni 0730-88888. Watu wakue na amani. Mpige kura kwa njia ya amani. Wachani kudanganywa na hawa kora hawa. Wakati ya kutumia polisi vibaya iliisha. Na kama mko na shida museme tukuja mahali muko. Moha na watu wetu wote, coordinators, msiuziwe uoga. Mtapigiwa simu na marafiki zenu kuambiwa ati mtashikwa. Mtashikwa. Hiyo ni fear inakuwa created. Ndio kina Ngilu, kina Pasaris watembee kwa polling stations. Nyinyi mjifiche. Msijifiche, hakuna kitu kama kushikwa. Unashikwa tunakutoa hapo kwa hapo. Polisi wanatumwa unashikwa tunakutoa hapo kwa hapo. So mcoordinate, muendelee kucoordinate, kila kitu iko sawa. Hiyo ni uoga inakuwa created na Ali Hassan Joho, Katrina. Ana create, mtapigiwa simu na marafiki zenu kuambiwa ni kubaya. Musitoke mutashikwa. Hakuna mtu anawashika. Hakuna mtu anawashika. Hiyo ni uoga mnauziwa. Uoga mnauziwa. Nimepigiwa simu na marafiki zangu wale wakubwa, marafiki za polisi, raia wale marafiki za polisi wafanye biashara. Ati mwambieni Songo anatafuta washikwe. Nani amekwambia Songo anatafuta anaogopa kushikwa? So mtapigiwa simu, Sarai utapigiwa, Moha utapigiwa na marafiki zako waambao utashikwa. Mutoke mulinde kura. Wanasema hivyo ndio sasa wao watembee, sisi tusitembee. So sisi tuendelee kutembea, msiogope, msipanic, tuchunge kura. Hao jamaa washaenda nyumbani. Washaenda nyumbani, chungeni kura. Tusiletee bwana. Chungeni kura. Watu wapige kura. Kuna kuogopana. Kuna kuogopana. Hiyo masimu una ignore. Ignore hiyo masimu. Wapigiwa simu kutishwa. Hapana. Tutembee, tuchunge kura. Tutembee, tutembee kila mahali. Na mkiletewa pesa, kula. Kula hiyo pesa. Kula hiyo pesa. Hiyo pesa ndio imeuza pot. Hiyo pesa ndio imefanya kazi inapeanwa kwa ubaguzi Mombasa County. Hiyo pesa ndio inafanya staff wa county hawajalipwa pesa mpaka leo. Pelekeni hiyo watu nyumbani.
Kuna kuogopa, pelekeni watu nyumbani. Kuna mtu atakushika. Good morning, habari ya asubuhi watu wa Mombasa. Assalamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mpira ndio unataka kuanza. Mnaona hapo sasa changamo social hall bado tuni mapema. Hao ndio ma agents wanaingia. Ma agents ndio hao wanaingia. Tunataka amani. Mimi nawasii tafadhalini wale mnaamka sasa, tunaomba amani. Msiuzue uoga na mtu yoyote ule. Polling stations zote ziko very safe. Mtu asiwauzie uoga. Tuko sawa. Na tafadhalini, hii ndio wakati ya kupeleka project nyumbani. Tuhakikishe tumegeuza uongozi hapa Mombasa County. Tumeokoa vijana yetu. Ofisa, naongea na wananchi kidogo, nawasalimia. Okay. Nawaambia waamke. Nashuka tu sahi. Naongea na wananchi. Sitaki kwa. Sitaki bugie. Asante. 1 minute nashuka nakuja. Asante ofisa. Mnaona hao ndio police officers. Police officers are talking interference. Watu waseme tunaingilia polling station, lakini mimi nawaambia project lazima iende nyumbani. Nafasi za kazi zile zimekuwa zikipeanwa kwa ubaguzi, tunazizika kwa kaburi la sahau. Ubaguzi wa watu kubomolewa manyumba Changamwe, Likoni, Mzizima, Bakstani, hiyo mambo tunaenda kuangalia. Tuhakikishe kila mtu anapata haki yake, usawa kwa utendaji kazi, usawa kwa maendeleo. Hiyo ndio mambo ambayo nawaomba mpigie kura kwa siku ya leo. Tujikomboe tafadhalini. Mimi nawasihi, nawaomba, na wanyenyekea wananchi wa Mombasa, tafadhalini ingieni kwa serikali, tuhakikishe tunageuza uongozi wa ubaguzi wa Katrina. Katrina na timu yake lazima aende nyumbani. Nawasihi tafadhalini, amkeni. Usalama huko kila mahali, polisi wako kila mahali. Msiuziwe uoga na mtu wote ule. Tafadhalini, ukipata kuna mtu anakutisha, piga simu 0738 886600, 0730 pia 88888. Ukipata dhulma mahali ama vitisho mahali, piga hiyo namba 0730 888888. Nawasihi, nawaomba, nawanyenyekea wananchi wa Mombasa. Asanteni sana. Tutaongea tena baadaye, lakini sasa ngoma ndio nitaka kuanza. Hapa ni Changamwe. From here tunaenda Likoni, na tutaki interference ati tuingie kule kwa polling station ndani, hapana. Tunaongelea maneno nje, na hatuna ubaya na mtu wote ule. Asanteni sana. Thank you very much.